Comedian Demo of Facebook has blasted controversial gospel singer Justina Siokau for expressing her love for YouTuber Ogo Obinna. In an exclusive shared online, the comedian told Siokau to focus on her future and stop admiring people's lovers. According to Demo of Facebook, Siokau made a mistake in expressing her undying love for Obinna, knowing clearly that she wasn't his type. Justina Siokau, mwanamke wa kuondolea waimbaji wa Kenya nyota, ulijaribu apoko akaacha kuimba, akakuwa fan, akajoin Kaspool kuombea biashara street. Sahizi umeona bwana nyota imeng'aa, ameapply. Stay away from my man, she warned. Nilifikiri wamama wakizeeka wanatumia mate kubariki, lakini Justina anatumia mdomo kama filter ya mate. Siokau, panua akili kwanza wewe na apoko, mnahitaji deliverance ya Pastor Kanyari. Umeangusha gospel industry ya Kenya, she added. Demo of Facebook went ahead and warned Obinna against Siokau. She said, Siokau has the habit of lowering the value of men in her life at the time of dating. Wewe kudate Siokau si ni set up ya laana. Utakuja hapa umeanza kuvaa matambara. Siwaona siku hizi apoko anavaa mareso. She pointed out in a previous argument, Siokau confessed that she loves Obinna and given the opportunity, she would get him 5 children. My new crush Obinna TV show, millionaire tall, dark handsome, single father, mwilini ya gym, my match, gospel artist, hit song, mambo ya Mungu, ready kumzalia watoto watano, Siokau confessed. Guys, what's your comments about this?